Ni aje? Otherwise umepotea. Nilikuwa nauliza aje? Unajua si nilikuwa nimekwambia leo ndio naenda ile roacho ya best yangu Narok. Hata ndio niko karibu kutoka. Gari yako kwa nyumbani? Astai kuomba gari. Niko na yangu Niko nauliza kama unaweza nisaidia na miguu. Si spare part. Zote. Niko gari, niko na gari nimebakisha miguu. This is number 14. Aya, alafu kuleta picha personalization, weke pumps vizuri. Aya, sawa. Aya. Leta spanner.